zinatofautiana. Siri zinaweza usiana. Na miko, ukatili, mausiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Na jambo lolote likiweza ondosha amani. Mimi sio mtu sporti sport sana. Umeanzisha, naenda kumaliza. Babu we, mkubwa tishu inyawe. Maona? Iyo ni taa. Iyo sio taa mama, iyo ni saa. Hii jamani, lecho mimo kukaa mjini na kutokujua saa ya hivi jamani. Afu kuna ndege natoka pala na kushtua, muda umefika, muda umefika. Mke wangu, hivi ni vitu kwa ajili yako. Sisi hiyo tabia hatunaga kule masaini kwetu. Sisi hatuna mambo ya kula kuku pamoja na mayai. Sasa mtoto wangu yupo. Nimesha muona. Na yupo anamiliki mjengo. Sijui niseme pa Dar es Salaam anaweza kamiliki nani mjengo? Mama. Naomba upite. Wewe mimi naondoka baba. Pita hapa. Nafikiri siondoka. Pita hapa. Naondoka. Saizi na koroma. Mwanake. Mwambia kutafutia msichana wa kazi bibi. Unaizarilisha nyumba namna hiyo. Huyo mfanya kazi vipi? Wafanya kazi wenyewe sikiza hata aeleweki. Ndio mnatoa kundani unashinga unajua kugombana na mtu na nani. Kwa mama mwenye nyumba mnakuwa wawili tena sio mmoja. Kuna two mothers, one father. Sitaki ugomvi mimi. Umekuiva shoga yangu. Nimekubali. Mambo vipi? Fresh. Tuingie ndani mbona umesimama nje? Ndani tunaingia kingo pa ubuyu. Sini mwende Masai? Mama, mizisho unatania. Unanijua vizuri, unasikia? Nakujua na kufahamu vizuri. Big snake we jamani. Mizisho unatania hapa kumbe umeshamfuata wewe kwa kibaipa alipo. Shoga yangu nimekwenda paka pale. Bahati nzuri nagusa mlango umetika. Mioo ndani. Nikaingia mpaka sebleni. Sikumkuta. Nikaanza kuisani funyumba kwanza. Upo. Huko naita. Shoga yangu namsikia ndani. Kambia haya kurupukia huko. Kaja nimechukua shuka yake nafika utakuamka. Kuja pale nikaanza kumchamba. Kuhusu mwanangu yuko wapi? Eh? Nikamchamba kama unavyonijua. Oh mimi sikukimbia. Hii pia nyumba yangu. Na isitoshe nyumba hii nilitaka nimwandikishe Recho. Shoga yangu kidogo pale nilinywea. Sina njua kama mamako. Na usingizi. Okay baby mimi natangulia basi ndani. Haya nakuja. Nipokee dada. No usijali. Nakuja. Haya baby. Nini? Nyumba yenyewe unafua kwa masimango. Mwanzo
nilikuwa sijajua kama kuna vitu kama hivi mwanangu. Ndio maana nikachanganyikiwa. Sasa njoo tena. Ndio na vitu kama vile mimi tena. Basi mtamani kuandikishia wewe. Mungu muweza yule mzee na mashuka yake. Mungu hapa tusimame. Kinachotakiwa. Nyumba. Eh, hey, maandishi mapema. Sasa mama hilo nalo yani kabla ya kuingia katika hii nyumba nilishaandikishia kwamba hii nyumba ni ya kwangu. Na msiwe na shaka nalo. Shoga chumba. Sasa lakini swala langu liko pale pale. Nini? Chumba chako. Mama ingia ingia ndani bwana mama nawe bwana mambo yako bwana. Ndio kae kitu mama kuliwaza hilo na nini? Wewe hiyo usiana na hilo usijali hapa nyumbani kwako tena. Sasa kongo tena mimi kaniambia shoga yangu na mizigo yangu. Big snake naona mambo. Samani kaka. Kumbe wewe ni mchawi eh? Kumbe ni mchawi eh? Sasa nitamwambia mke wangu. Mimi sio mchawi kaka. Nitamwambia mke wangu kama wewe ni mchawi. Mimi sio mchawi kaka, samahani. Nimeangusha bahati mbaya. Unaniwangia na visu? Eh? Angalau hivyo. Pia ni mtaalamu mpaka unajua jinsi ya kuficha. Hebu geuka, geuka. Hebu geuka nyuma. Geuka, hebu geuka. Kiweka afu geuka ulipokuwa mkiweka. Geuka. Wewe mchawi wewe. Dada akijua mimi ya Mungu wangu yeye. Nikisu namba tu nirudisha jikoni. Mungu namba nisamee mimi. Shem. Unajua katika maisha sisi vijana katika njia za kuhangaika. Vijana wengi huwa tunajikutaga tunaingia katika njia ambazo sio sahihi. Okay. Lakini mimi kutokana na wewe jinsi ulivyonelea kunipa ushauri mambo mengi. Najua nishakukosea sana lakini wengi wanasema mtoto akinyea mkono huwezi kuukata. Ni sawa? Ya, nina kitu kizuri ambacho nataka ni kusurprise. Wazungu wanavyosema. Ya. Mimi katika kuhangaika kwangu nimepata nafasi ya kununua kiwanja na nimejenga nyumba. Na nyumba nzuri sana. Yaani natamani ufike hapo kwanza kwanza Benja. Wewe ana mafanikio ya haraka haraka umeyapata wapi? Sawa, watu najua wanashughulika, wanatafuta, wanapata lakini angalau tunaona. Yaani angalau unakuwa umeona shamba limenunuliwa, poli limekatwa, visiki vimeng'olewa, mazao yamepandwa. Sasa wewe vipi wote sikuviona? Naona chakula tu ndaletwa mezani. Nitakosa kuuliza jamani. Maanake mjini hapa mambo yako mengi, shemeji yangu, uwe makini. Labda nikwambie kitu kimoja shemu, kuna kauli yako moja ushawahi kuniambia kwamba wewe mwanaume kijana pambana, ushakuwa mtu mzima. Eh, nakubali. Nimepambana. Nataka ufike nyumbani kwangu ukaone nyumba yangu. Bila kupata baraka zako shemu, mimi siwezi kufanya chochote. Eh? Na hii bila kupata maneno yako wewe, mimi singeweza kufanikiwa. Leo nisingeitwa Benja, sasa hivi naitwa Benja ambaye kidogo na mafanikio. Eh? Nataka nyumbani kwangu uje. Uje nyumbani kwangu paone ikiwezekana njoo na mtoto. Afu pia kwenye swala la nauli, nataka nikupe nauli kidogo. Ishem utatumia kama nauli. Fika nyumbani kwangu, upaone na ulale hata siku mbili. Na pia ukiwa na shida kuanzia 10,000 mpaka milioni 10. Wewe niambie kuanzia asubuhi mpaka jioni nipigie simu. Eh? Umesikia? Ishem. Pia hii simu ya kichina chana, nataka nikubadilishie niwape simu ambazo kuna simu ambayo inaitwa iPhone. iPhone ni simu nzuri sana afya ya gharama. Lazima ninunulie. Pamoja nayo hiyo sio ya kwangu ndugu yangu, ya Lisa hiyo. Mimi simu mimi ndio itoa vya. Mimi wewe unaitumia tu. Sasa mwanangu atumie kisimu kama hiki kweli? Labda tununulie. Mwambie ndamnunulia simu. Umesikia shamu eh? Kwa hiyo chochote ambacho utahitaji wewe niambie. Na nashukuru, nashukuru sana. Sitaki shida ndogo ndogo. Sawa, nashukuru. Mimi nikuache basi kwa sababu kuna sehemu naenda, kuna kikao hapa na jamaa zangu. Basi tutawasiliana baadaye. Haya. Salimia mwanao. Haina shida. Asante. Haya, karibu shemeji yangu. Haya.
Unapenda pesa wewe? Ndio habari ya mjini, mpata wapi? Wewe unajikuta na Benja hapo nje? Ah, umetokea wapi? Nimetoka hapo kwa mangi. Ndio maana unajikutana naye. Benja bibi amekuja hapa. Hey. Hata sijui katokea wapi, sijui kapata wapi hizo hela, Mungu ndo anajua. Kwa Benja ndo anakuelezea. Kanipa hizo hela na kaniambia kuanzia shida milioni 1 mpaka milioni 10 ananipa. Shauri yako ndugu yangu. Kapata wapi? Yaani kaji hapa kala suti hiyo, ananukia perfume hizo. Utafikiri sijui msauzi Afrika sio mtanzania. Kwa ameshaondoka. Kaondoka si ndio mimi nikwambia kwamba uje kukutana naye? Sija kukutana naye, mimi nimetokea huku kwa mangi. Simu bibi hii, ameambiwa simu ya kishamba hii. Kuna simu tunaletewa bibi kutoka sijui nchi gani. Yaani simu yangu ya kishamba. Ya kishamba. Na mdogo Benji. Atakuletea simu ya milioni 3. Hii hapa nimepewa nauli ya kwenda nyumbani kwake. Bwana yule ana nyumba. Lakini ana nyumbani kwake na hii ndo nauli ya kuendea nyumbani kwake. Yaani anakaa wapi? Anakaa mkoa gani? Yaani hii ndo nauli. Mkoa gani papa? Yaani yeye anachukua taxi kutoka hapa mpaka nyumbani kwake mlangoni. Umeelewa eh? Huko nyumbani kwake ndo kutakuwa kuna bonge la party, nyama choma mwanangu siku hiyo. Tutakula mpaka tulale. Afu tena nikienda nisirudi, nikae kama siku mbili au siku tatu. Benja unamjua mimi babangu mdogo. Nakwambia utakutana naye. Wewe si uko na karibu zaidi. Sasa mimi nimepewa hizo naona utapewa mara 5 au 6 ya hiyo. Yaani kwanza unavonambia hivyo natamani hata kumwasi nimpigie simu Haruni. Sasa hiyo tamaa ndugu yangu. Subiri siku yako ikifika na wewe utaitwa. Hiyo nimeletewa mimi lakini nimeambiwa tuende wote mimi na wewe. Sasa siku tutakayo kwenda hiyo ndio na wewe tena hapo utajua. Tutaenda basi ngoja. Sasa bwana utia mfukoni pesa yako. Na kazi. Sasa mama utuuzi maua hapo wanakuzitafuta baadaye. Kwa tukienda sutana nini? Wewe nauli 70,000 yote inauli. 5,000 tu hapa tunafika. Daladala. Tukienda huko tusipate la zingine hizo. Just some empire. Macho ni kivuli, moyo napata tabu. Mie kukupenda, mwingine sioni. Usijipe adhabu, nikiwa kwa karibu. Mindo waridi wako, mpenzi wangu nukia. Uzuri wako kama nani, mwenye mapenzi kama nini. Utoni let me down, baby calm down, cause you are. Baby. My lover, lover, yeah. My lover, lover, you are my lover, lover, yeah. My lover, lover, my lover, lover, my lover, lover. I cannot deny you. My lover, lover, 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 my lover, lover. Akana nani kwenda, nani kwenda na kuimba mwenzio. Waka waka kadayana babyo. Niambie nini kwako mitabani nishazima usiku mzima na kuwaza waza mpaka basi Sagadaba kwako nishazima usiku mzima na kuwaza waza mpaka basi baby cause baby you are you're my lover lover my love love baby my lover lover my lover love baby my lover my love love I cannot deny you my love my love darling my love love my only love my love love now you're coming my love love I cannot deny you kwenda I have sugar sugar baby I call you my baby oh Ninkwenda Isha boy bero Voice babe Lego Nexus on the beat Macho ni kivuli Moyo napata tabu Mie kukupenda Mwingine sioni Usijipe adhabu Mke wangu Si uniambia hata nikusaidia kuweka hiyo hereni Nataka mwenyewe Ama unahisi mimi sijui Kato wajulia wapi? Nitaachaje kujua wakati kila siku na kuchungulia ukiwa kwenye dressing table ile unajichungulia unaweka na kuangalia. Ah, kumbe wako gani chukulia? Napiga chabo. Utakununia sasa hivi. Ah, usimuone bwana. Na naruhu na siku hizi? Tatu.
Sasa hapo ndo utasabisha ni konde ni baki hivi. Unajua ni konde? Subisa mkumpu mbataka tuonge hapa. Nipe story mkio. Hivi, mmeongo ya maisha tunayishi unayona. Mina yaona kawaida tu. Unaona kawaida tu? Eh, ni magumu lakini sasa tunapambana na hali yetu. Hela haipatikani. Vibalance tulivyona vundani vinaendelea kukutika. Afu hata uone wivu nani rafiki yako Benja sasa hivi maisha yake mazuri mazuri, yani mambo yake super. Sikia mke wangu. Yaani sasa huko unaenda pabaya sana. Subiri. Yaani swala la Benja tatizo itizorokuwa ni hili. Moja. Unaulizwa swali, unatoa maelezo. Umuonei wivu? Hata kidogo simuonei wivu. Na sitakaa nikaona wivu kwa Benja. Yaani maisha ya Benja yaache vile vile. Yaani sitaki kujua kwamba kapataje hela wala nini. Usianze kujimaliza basi. Mimi kwanza sebaje? Tumfuate Benja. Atushauri nini amefanya na sisi tufanye maisha yetu yawe mazuri. Tutakaa hivi mpaka lini? Nakula pombe lakini bado tu napata mateso. Sasa hivi sitaki tena, sikuli tena pombe. Sitaki kumsikia mtu amesema anaitwa Recho, sitaki. Sitaki kufuatilia mambo ya Kiswahili ya watu, sitaki. Hapa leo kwanza leo hapa nasema na mbele nasema nimenao mikono Recho na masahau. Nafanya mambo yangu. Sitaki mambo yake sana ya kijinga. Mtu kila siku nafikiria mtu mmoja tu, na menawa leo. Nasemaga menawa. Toka shindwa. Setano we. Yani hicho kitu mke wangu. Ukitaka tuendelee kuelewana vizuri, tuendelee kucheka kama siku zote tunapocheka, ninakuomba tuachane na stories kabisa kabisa kabisa. Yaani swala la Benja usilitamke mbele yangu. Wewe hujanielewa. Haya maisha yanaendelea kuwa magumu. Yule ni rafiki yako ana maisha mazuri. Yaani yeye alikuwa na maisha tofauti hata na ya kwetu. Alikuwa anakuja hapa anatulia kila siku. Sasa hivi ana maisha yake mazuri. Atushauri na sisi tufanye hivyo tupate mkwanja. Narudia tena kusema mke wangu. Tena unisikilize. Sawa eh? Mimi nina misimamo. Na sio kwamba sitamani kuwa na pesa, lakini ninachokitaka nipambane kwa nguvu zangu peke yangu, na iko siku moja pia na sisi tutapata, lakini si kupitia njia anazopita Benja. Hatujui kapita wapi, lakini na sisi lazima tuonyeshe juhudi. Lazima tupambane. Okay? Ukiongea ndio uelewi. Amepambana na sisi tunapambana. Sasa huko alikopambania huko kwenye hizo njia alizopita, na si atuonyeshe sisi. Benja atuonyeshe sisi? Ndio. Kwani wewe mke wangu hauna imani na mimi? Hauna imani na mimi mme wako, si ndio? Baba, si nimeshauri. Ni sawa, lakini nishakwambia kwamba haiwezekani. Na kama nimekushauri shauri kama mume, basi unapaswa pia unisikilize kwamba mume wangu amesema hataki kitu hiki. Aya baba, nimekubali. Taki. Madrasa nafunga, wana simu anga nafungia kurasa nyingine, sasa hivi nafungua. Kurasa nyingine nafungua. Basi. Taki mambo mengine na sauti. Sikunywi pombe. Simutaki Recho. Simutaki yoyote. Nafanya maisha yangu tu. Hapo ndo najua sasa mimi hapa. Hey, maiti. Mawodo. She. Changanya mtu hapo. Maisha watu wanaita marudi amekweta. Chitaki moto anakaa mtu anasema mmoja mbili mtoka bali. Thank you.
Ngoja nita tamitu wa kulali ya hapo. Tualeji hapo. Najifikiria hivyo kulala kwa chini. Hmm. Kwa hivyo najifikiria kati ndo semetu wa kulala hapo? Alafu. Hmm. Unajoji kama amesema kwamba tusilale chini, unaenda kulala na mtu. Ujui kwamba mtu ni sehemu ya naniliu ya sehemu ya godoro. Mtu sehemu ya godoro? Eee. Sasa leo unachanganya madawa wewe. We, mtu ni sehemu ya godoro, hakuna kulalia hata mtu. Haa. Ila mme wangu na mali zote hizi zilizokuwa nazo tunalala chini. Mke wangu nafikiri tutafanyaje? Ndio masharti ambayo tuliyataka haya. Kweli kila kitu na shida yake. Ndio hapa sasa. Usione watu wanatembea huko barabarani ukajua wanalala. Kuna watu wengine wana siri katika mioyo yao. Hujui hata majumba wanapataje. Usione watu wanamiliki magorofa, wanamiliki magari, maofisi makali, wanakuwa mabilionea. Lakini ndani ya moyo wao mioyo yao, uwezi kujua kitu gani ambacho kinaendelea nyuma pazia. Maisha ndio haya. Ila siri yetu babu kubwa. Bora sisi, kuna watu wengine wanakunywa damu za watu. Kuna watu wengine wanachinja watu. Tutalala hapa hapa, lakini tukitoka huko nje, tunavimba. Mtu mwingine hawezi kujua kama mimi na wewe tunaishije. Wala tunapataje hizi mali. Ndio maana wanasema kuna siri ya watu wawili ambao ni mimi na wewe. Unaelewa? Uneli iwe. Sasa njanjishi kwetu. Nimeelewa mimi na kitamani kitanda. Kitamani kitanda? Basi hata nishika. Wewe toka. Nashika tu. Ya kushika sawa. Hii kutakisoma hivi hivi kwenye macho mamangu. Hapa hatuwezi kulala. Tukubali tukatae. Ukitaka tufilisike, turudi kwenye kuchoka mbaya, kushinda na njaa, tulale hapa. Hii ni kama zuga. Unajua hata baadhi wengine matajiri wanakuwa na siri zao binafsi. Kwa siri yetu mimi na wewe ni hii ya kutokulala kitandani. Unaongea sana. Na sasa siri yetu tuianze sasa hivi tulale. Wakati ngoja nasema na mimi sige story zako, wacha nina na kuanzia leo neno hili moja. Hebu anza kwanza kwa sababu kulala ni kuone. Hakuna kukoroma. Twende tulale hapa. Nini? Da. Isha, kiongo. Tunacheka wenyewe. Unasema jamaa anabonga na kitanda tatu lakini kumbe. Wacha tugonge, sasa tutafanyaje? Maisha yenyewe ndio haya tuliyachagua. Nakwambia. Wanasema ukitaka cha uvunguni. Shati binue kitanda. Kuna vitanda vingine chini havina uvungu, utabinua wapi? Mimi mpaka sasa hivi kila nikipiga mahesabu, nikitoa, nikigawanya, nikijumlisha, nikizidisha, sijui nikifanya nini, sijui Benjamin yani yale maisha kayapataje. Sasa wewe unafikiri babako anafanya shughuli gani? Lakini hebu tuambizane ukweli mwanangu, wewe labda kuna kitu unafahamu. Lakini yani wao wachezaji wa Simba wanafanya mazoezi iwe ni mashetani wekundu Manchester, yani ile pap wakimaliza tu, yani inapigwa mechi. Yani nakuja kwangu kwa appointment kwa sababu Benjamin yuko amemzoea, sio la kile. Mimi masala matusi sipendi. Sawa. Unakuja nyumbani kwako alafu bado unaendelea kunitukana. Unatukana mimi inamaanisha nini? Unajua wewe. Yaani mimi nikija kukuja nyumbani kwako mpaka unitukane? Nimekutukana wapi? Si umesema hapo hiyo bwana nilio. Pwe. Mama. Naomba upite. Wewe mimi naondoka baba. Pita hapa. Unafikiri siondoka? Pita hapa. Naondoka mimi. Siri na siri si ya watu wa